Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Huna haja ya kuhisi vibaya juu yako? Mungu anajivunia wewe, anapendezwa nawe. Hauko pale unapostahili kuwa, lakini shukuru Mungu hauko pale ulipokuwa zamani. Uko mahali fulani katikati, uko njiani, na hiyo ni sawa. Wagalatia yote kwa kweli inahusu kweli kwamba Yesu alipokufa tuliwekwa huru kutokana na sheria ya agano la kale. Si ile sheria ya maadili. Si ile sheria ya kiraia. Lakini sheria zote za kitambiko, dhabihu zote ambazo zilikuwa lazima zitolewe. Jana usiku nilisoma mambo machache na tukaona kwamba ni mtu ambaye ni mkereketo wa sheria anapopata kitu ambacho ni ukweli na kisha anaanza kukigeuza kuwa sheria, ni kama tu kama zile amri 10. Nimeambiwa kwamba wakereketo wa sheria hatimaye walizigeuza na kuwa sheria na maagizo 2200 ambayo walikuwa lazima wayafuate. Si hatuwezi, hakuna vile tunaweza kuelewa kikamilifu yale Yesu alitutendea alipokuwa msalabani na akasema imekwisha, na alimaanisha huo mfumo mzima wa zamani ulikuwa umekwisha, kwamba hatuhitaji tena kumtumikia Mungu chini ya sheria, hatukuwa na haja ya kuogopa kila wakati tulipofanya makosa kwamba Mungu atatuadhibu, kwamba hatukuwa na haja ya kuishi huku tukiwa na hatia na hukumu, kwamba kitu kipya kilikuwa kinatendeka sasa, kitu kinachoitwa utolewaji wa neema, na kwamba tunaokolewa kwa neema na kwa neema pekee, si kwa kufuata sheria. Sasa hiyo haimaanishi kwamba hatutaki kuifuata sheria, si ile sheria ya matambiko, lakini unajua bado hatuwezi kuua watu na hatuwezi kudanganya, hatuwezi kuiba, na kuna mambo mengi ambayo sheria ilisema kwamba sisi ni wazuri sana, lakini tatizo lilikuwa kwamba hawakuwa na uwezo wa kuifuata. Haijalishi walifuata sheria ngapi katika mfumo huo wa ukereketo wa sheria, ikiwa walivunja tu moja walikuwa na hatia sheria zote, na kwa hiyo haijalishi wajaribu kiasi gani kuifuata, hawakuweza kuwa na amani na Mungu kupitia kufuata maagizo na sheria. Kwa hiyo, hii ilipaswa kuwa kama habari njema kwao. Na ilikuwa habari njema kwa wengi. Watu ambao Paulo alikuwa akiwahubiria walikuwa wakiabudu sanamu, walikuwa ni mataifa, si Wayahudi. Na kwa hiyo, unajua wakati mwingine ikiwa hujajifunza kitu, ni rahisi zaidi kujifunza kitu kipya kuliko ikiwa lazima uache yale ya zamani kwanza na kisha ujifunze kitu kipya. Unajua kwa mfano, kama ulikuwa katika dhehebu la dini inayofuata sheria sana, wangapi miongoni mwenu mlikuwa katika mazingira hayo, mlikuwa katika kitu ambacho kilikuwa cha kisheria sana? Sawa, unajua mambo hayo yote uliyoambiwa kwa miaka mingi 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 sana kwamba huwezi kuyafanya, kwamba ungeadhibiwa kama ungeyafanya, kwamba Mungu angekukasirikia. Huwezi kuyashinda hayo kwa siku moja, ilichukua muda mrefu kuweza kuyashinda. Nilikuwa huku nikiwa na kiwango kikubwa cha hatia, na babangu alikuwa amekasirika wakati wote. Kwa sababu alikuwa amekasirika, aliziweka hasira zake kwa kila mtu, na hungejua amekasirishwa na nini. Alikuwa amekasirika tu. Kwa hiyo kazi tuliyokuwa nayo nyumbani kwetu ilikuwa kuhakikisha baba hakasiriki. Na kwa hiyo nilingia kwenye uhusiano na Mungu jinsi hiyo. Na nilihisi hatia kila wakati ambapo si kufanya kila kitu kwa njia ile ambayo nilidhani kinapaswa kufanya. Je, wangapi miongoni mwenu mnajua kile ninachozungumzia? Kuna hii. Hapa kuna kitu kimoja ninachotaka kusema asubuhi ya leo. Ninataka leo niwafikishe mahali ambapo mnaweza kuwa huru kabisa na Mungu. Yaani kama unapokuwa pamoja na Mungu, kama unavaa, wanawake bila shaka wanaweza kuelewa hili zaidi, lakini umekaa ukiwa umevalia pajama na umekaa vizuri kwenye kiti unachokipenda, na unajua tunaweza kuwa wahalisia na Mungu, hatuna haja ya kuwa wagumu na wakereketo wa sheria na kufuata amri na maagizo. Unajua watu wengi, ukiangalia zile sheria tunazojiwekea wenyewe, tunaweka sheria kutokana na kusoma Biblia. Unaambiwa soma Biblia, soma Biblia yako kila siku, soma Biblia yako kila siku. Basi nadhani ni bora kusema jifunze neno la Mungu kila siku.
Na wakati mwingine neno unalohitaji kujifunza linatoka kwenye kitabu kingine ambacho ndani yake mna Biblia na pia kinaelezea mambo fulani juu yake. Basi jana usiku nilisema mnajua nini? Sikusoma Biblia yangu asubuhi ya leo. Na natamani mngesikia vile watu walio hapa walivyonyamaza kimya. Hapa nita hukusoma? Hukusoma Biblia yako? Sasa kuna wakati nilikuwa ninajilazimisha kuisoma hata kama kwa kweli si kitu kile nilichotaka kusoma. Lakini ningejilazimisha kufanya hivyo kwa sababu usingekuwa nimefanya hivyo ningehisi hatia siku nzima kama sikufanya hivyo. Lakini badala yake ninasoma kitabu fulani sasa hivi ambacho ninakifurahia sana, kinahusu kusikia kutoka kwa Mungu. Na hivyo ndivyo nilivyohisi kuongozwa na Roho Mtakatifu kujifunza jana asubuhi. Sasa niliweza kusoma Biblia baadaye siku hiyo nikichambua yale niliyokuwa nitafundisha usiku huo. Lakini nilidhani jambo la kushangaza jinsi nilivyoangaliwa niliposema sikusoma Biblia yangu asubuhi ya leo. Kwa hiyo tunapata vitu hivi, tunahitaji kuisoma Biblia kila siku, tunahitaji kwenda kanisani kila wiki, tunahitaji pengine kufanya mambo mazuri, unajua, kuwatendea watu mazuri, chochote kile. Na ikiwa tukipata tiki tatu au tiki nne kwenye kalenda ya Mungu, basi Mungu hajatukasirikia. Lakini tatizo ni hili, ni kwamba tuliharibu kila kitu kwa sababu hataki tu. Ndiyo, siwaambii msisome Biblia zenu, lakini nawaambia kwamba ikiwa hamfanyi hivyo kila siku, alimradi unaliweka neno la Mungu ndani yako kwa njia fulani au mtindo fulani, basi bado utakuwa sawa. Huna haja ya kuomba kwa muda wa saa moja kila siku. Kwa hiyo Mungu hajakukasirikia. Unajua tunaweza kuchukua hilo. Hamwezi kuomba nami kwa saa moja. Na wakati mmoja kulikuwa na vuguvugu kubwa lililoenea ulimwenguni kote juu ya kila mtu kuomba kwa muda wa saa moja. Basi kama wengine wenu wako kama mimi, hukuwa na mambo ya kutosha kusema kwa saa nzima, lakini ulijibunia vitu na kujichosha na kuongea kwa kurudia rudia na kusema chochote alimradi useme umemaliza saa yako moja, kwa sababu ndipo jamani tuko pamoja. Unajua, je, nazungumzia nini? Nakumbuka mwombezi mmoja alikuja kanisani kwetu wakati mmoja na akazungumzia jinsi alivyoomba kwa muda wa masaa 4 kila siku kuanzia saa 10 alfajiri. Na huyo mwanamke alionekana kuwa kiroho sana na alionekana kuwa na upako mkubwa sana. Kwa hiyo nikaamua kwamba nitafanya kama alivyokuwa akifanya. Jamani, kama ningefanya kile alichofanya, basi ningepokea upako huo huo aliyokuwa nao. Lakini hiyo si kweli. Mungu hataki ufanye kile mtu mwingine anafanya. Anataka ufanye kile yeye anataka ufanye kwa ajili yako. Na kisha upako wake na nguvu vitakufikia kwa sababu ya utiifu wako kwake. Lakini mnajua nini? Unapoanza kuongozwa na Roho Mtakatifu huwa inatisha kiasi, kwa sababu utaongozwa nje ya mipaka ya kufuata maagizo na kanuni tu. Na hapo ndipo utakapokuwa huru na ndipo utakapoweza kuwa huru na Mungu. Nilitumia miaka mingi ambapo nilihisi hatia wakati wote. Yaani hata sikujua nahisi hatia kwa sababu gani, nilihisi tu kuna kitu hakikuwa sahihi kwangu. Nilihisi hatia tu, na kama sikuhisi hatia nilihisi kwamba hiyo ilikuwa dhambi, kwa sababu kwa hakika nilipaswa kuhisi hatia juu ya kitu fulani. Na niwaambie kitu sasa hivi. Huwa sihisi hatia kamwe. Hiyo ni mbaya zaidi kuliko kutosoma Biblia yangu jana asubuhi, sivyo? Nini? Huhisi hatia kamwe? Hapana, si vile. Mnajua kwa nini? Kwa sababu Mungu amenifundisha, na ilichukua muda mrefu kwangu kuelewa hili, lakini amenifundisha kwamba ni kupoteza muda tu. Na hisia zetu zote za hatia ziko ndani yetu kujaribu kulipia yale ambayo Yesu amekwisha kuyalipia. Unapofanya dhambi na Mungu akuhukumu juu yake, unakubaliana naye. Hutoi vijisababu, unatubu. Ambayo maana yake ni kwamba hausikitiki tu, lakini unataka kuacha kitu hicho na usikifanye tena. Unagundua kwamba hutoweza kufaulu wewe mwenyewe. Kwa hiyo usijaribu kumwahidi Mungu kwamba hutafanya hivyo tena. Oh Mungu, ninaahidi ukinisamehe tu sitarudia kufanya hivi tena. Ndio utarudia. Utarudia. Njia ya pekee ambayo hutafanya tena ni kama utasema, Mungu, nitarudia kufanya hivi tena isipokuwa unisaidie, kwa sababu siwezi kufanya hivyo mimi mwenyewe. Ninahitaji ufanye kazi kupitia kwangu. Amen. Kwa hiyo Paulo alikuwa na shughuli nyingi sana, kwa sababu alikuwa anajaribu kuwafundisha hawa mataifa kwamba kila kitu walikipata kupitia imani, si kupitia matendo ya sheria,
lakini walikuwa wameokolewa kwa neema kupitia imani. Kila kitu tunachopata kutoka kwa Mungu ni kwa neema kupitia imani. Kwa hiyo, hapa mambo mazuri yote yanaweza kuwa hapo. Lakini kiu mtumaini Mungu kwa hayo basi bado hutayapata. Hatuhitaji Yesu atutendee kitu chochote kingine. Tayari amekwisha fanya yote. Kile tunachohitaji ni kuamini yale ambayo tayari ameyafanya na kujifunza jinsi ya kukipokea kupitia kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu na kumtii Mungu kikamilifu. Kwa kuwa hatuko chini ya sheria, haimaanishi kwamba hatutakiwi kuwa watiifu kwa Mungu. Lakini sasa ametupa moyo wa kutaka kufanya, si lazima kufanya. Hebu niwasomee hadithi. Hii ndio natumai nitaiona hadithi yangu haraka. Na ikiwa sivyo nitatafuta polepole na mtasubiri. Hii hapa nimeipata. Bill alikuwa mtu aliyeishi maisha ya uovu na ya dhambi. Rafiki yake alisema, Bill, nakusikitikia kwa kuacha mambo hayo yote uliyoyafurahia kwa kuwa sasa umekuwa Mkristo. Na Bill akamjibu, "Oh, ninaweza kulewa pombe wakati wote nikitaka. Ninaweza kuangalia sinema yote ninayotaka. Ninaweza kucheza kamari. Ninaweza kuwatendea watu mabaya wakati wote nikitaka." Yule rafiki yake akamwangalia huko akiwa amepigwa na bumbwazi na akasema, "Unawezaje kufanya mambo kama hayo yote na bado uwe Mkristo?" Na Bill akasema, "Oh, huelewi. Siyafanyi tena kwa sababu sitaki kuyafanya. Mungu alinipa njia mpya ya kutaka." Na unaona, Mungu hataki niende kanisani kila wiki kwa sababu ninaogopa nitakosana naye ikiwa sitaenda. Anataka niende kwa sababu ninataka kwenda. Hataki nijifunze neno lake kwa sababu nitakosana naye kama sitafanya hivyo. Anataka nifanye hivyo kwa sababu ninataka. Basi ukweli ni kwamba Mungu amekupa njia mpya ya kutaka. Lakini ikiwa unaishi katika ulimwengu wa ni lazima, basi hutaweza kung'amua ni nini haswa unataka kufanya. Na ukweli ni kwamba unataka kufanya kila kitu kwa njia sahihi. Unataka kumpendeza Mungu. Unataka kuwa mwema. Vinginevyo hungekuwa unachukua siku ya Jumamosi asubuhi kukaa hapa na kunisikiliza siku nzima. Kwa hivyo, huna haja ya kuhisi vibaya juu yako. Mungu anajivunia wewe, anapendezwa nawe. Hauko pale unapostahili kuwa, lakini shukuru Mungu hauko pale ulipokuwa zamani. Uko mahali fulani katikati, uko njiani, na hiyo ni sawa. Habari njema ndiyo hii, ni sawa kwamba hujafika. Ni sawa kwamba bado hujafika kwenye sehemu ya ukamilifu. Na sitaki kuwafadhaisha, lakini alimradi uko katika mwili wa nyama, hutafikia ukamilifu. Poleni. Wakati wote utafanya makosa hadi pale Yesu atakaporudi na kututoa hapa. Lakini hakuna mmoja anayemshangaza Mungu, alijua anapata nini alipotuchukua. Amen. Kile anachojali zaidi ni kwamba unapiga hatua. Hilo ndilo analojali zaidi. Kile anachojali ni kwamba unajali juu ya yale anayofikiria. Na kwa hiyo, kwa sababu unajali na uko hapa au hungekuwa hapa, anapendezwa. Je, nifanye nini nimpendeze Mungu? Hii ndio kazi ambayo Mungu anataka kutoka kwako, kwamba umuamini yule aliyemtuma. Kwa hiyo, tutarudia kuangalia Wagalatia 4 kwa dakika moja. Wagalatia 4:21 hadi 31. Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisiki sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Abraham alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi na mwingine wa mwanamke huru. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa mwanamke huru kwa ahadi. Sasa hii inaweza kufasiriwa kwa njia ya allegory. Wanawake hawa wawili ni maagano mawili. Wanawakilisha agano la kale na agano jipya. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa yuko utumwani pamoja na watoto wake. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Sasa nitaachia hapa na nitawaambia sehemu iliyosalia ya hadithi hii. Abraham alikuwa mtu ambaye Mungu alimuona kuwa anaweza kufanya agano naye. Na akamwita aondokee kila kitu alichokijua na alichokielewa vizuri, naende mahali ambapo hata Mungu hangemwambia bado kule alikokuwa kielekea.
Jamaa zake walikuwa wakiabudu sanamu, na kwa hiyo Mungu ilibidi amuondoe kutokana na ushawishi huo ili afanye ndani yake kila alichotaka kufanya. Sasa nisikizeni. Baadhi yenu kuna mambo ambayo Mungu anataka kufanya ndani yenu na kupitia kwenu ambayo yamepita jinsi mnavyoweza kufikiria. Kwamba ana mambo ya ajabu sana kwa ajili yenu. Lakini ili aweze kuyafanya, huenda ikabidi akutenganishe na mambo mengine. Niliombwa kulihama kanisa langu wakati nilipokuwa na moto sana kwa ajili ya Mungu. Kusema kweli, waliniambia niondoke au nyamaze kimya, na kunyamaza halikuwa chaguo langu. Lakini mnajua nini? Walinifanyia hisani kubwa sana ambayo waliwahi kunifanyia. Pia niliwapoteza wale marafiki zangu, marafiki wa Kikristo wakati huo, walidhani nimerukwa na akili. Wanawake hawaku wakifundisha Biblia, hawaku lihubiri neno. Na hapa nilikuwa nimepata haya maono kutoka kwa Mungu kwamba nilikuwa nitaenda kila mahali ulimwenguni kuihubiri injili. Na watu walidhani nina kichaa. Lakini nilikuwa na kitu hapa ndani ambacho singeweza kukikana. Je, uko tayari kuanza kufuata kile unachojua hapa ndani badala ya kufanya kile kila mtu anatarajia ufanye, hata ingawa si kitu ambacho unahisi katika moyo wako unapaswa kukifanya? Na shangani watu wangapi hujiunga kwenye kamati na kufanya mambo haya kwa sababu wanahisi kwamba kama watafanya hivyo, watu watawahukumu na kuwakosoa badala ya kufanya kile ambacho Mungu anataka wafanye. Siku moja msichana mmoja alinijia na akasema, "Joyce, sijui nifanye nini? Tuna mkutano wa maombi pamoja na kikundi changu cha maombi leo asubuhi na marafiki zangu wote wanaenda." Na akasema, "Nahisi kana kwamba sipaswi kwenda." Na akasema, "Hawaelewi hilo kamwe, una shida gani wewe? Hutaki kwenda kuomba?" Lakini alisema, "Unajua kile ambacho ninapenda kufanya? Ningependa kuwatunza watoto wao wakati wameenda." Lakini alikuwa anaogopa kufuata matamanio yake kwa sababu ya jinsi marafiki zake angalivyomchukulia. Unaona, ikiwa sisi sote tutafuata uongozi wa Roho Mtakatifu, Mungu atashughulikia kila kitu kwa kila mtu. Hebu fikiria ingekuwa baraka iliyoje kwa wale wanawake kutosumbuka juu ya watoto wao. Atakuwa anamtumikia Mungu kwa kuwatunza hao watoto wakati wazazi wao wameenda kuomba. Anakupa shauku ya kufanya jambo moja, unatamani kufanya kitu kingine, unatamani kufanya kitu kingine. Na ikiwa tutafuata matamanio haya ya mioyo yetu, sio matamanio ya miili yetu, lakini matamanio ya mioyo yetu, tutaishia kuwa na furaha sana na kuhisi kutosheka sana. Lakini watu wengi wanaogopa kufanya hivyo, wako tayari kweli kuishi chini ya sheria na kanuni na maagizo kuliko kuchukua wajibu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unafikiri ilikuwa rahisi kwangu nilipoacha kila kitu nilichokijua na nilichokuwa nimekizoea? Kwa nini nasema alinifanyia hisani? Kwa sababu alinisukuma ndani ya Mungu. Yeye ndiye kitu nilichokuwa nimebaki nacho, na kwa hivyo tulizoeana sana. Jamani, kuna yote kati yenu anashikilia kitu ambacho unajua Mungu amekwambia na watu wengine, je, bado unashirikiana na watu fulani ambao unajua Mungu alikwambia si watu wanaokupa ushawishi mzuri? Je, kuna mtu yote kati yenu huenda kanisani ambalo huhudhuria kila wiki lakini hujifunzi chochote? Sasa siwa ni upuzi. Kwa hivyo kwa nini siende kwingine ambako unaweza kujifunza kitu? Ninaunga mkono kwenda kanisani, lakini sharti unajifunza kitu. Sharti we unakuwa. Kitu sharti kiwe kinatendeka kwako. Wanafaa kukuandaa ili uweze kutumiwa na Mungu. Hufai kukaa tu mahali pamoja kila wiki, unaogopa kwenda, huwezi kusubiri hadi umalize. Namaanisha hilo alimpendezi Mungu. Tunapofanya hivyo. Uko hapa leo kwa sababu unataka kuwa hapa. Isipokuwa rafiki yako amekuburuta na kukuleta hapa na huku juu unakuja kufanya nini? Dada na mota dada aliye karibu naye. Kwa hiyo tutajua hilo wakati tutakapomaliza kama anafurahi kuwa hapa au la. Je, anafurahi kuwa hapa? Sawa, tayari ana furaha. Hiyo ni vizuri. Sawa. Kwa hiyo alegoria hii ya wale watoto wawili aliokuwa nao Abrahamu wanatupa njia mbili tunazoweza kutumia kuishi. Mmoja matendo ya mwili ambayo ni nguvu zetu tukijaribu kufanya kile ambacho Mungu pekee ndiye anayeweza kukifanya. Na yule mtoto wa pili ni kwa kumngoja Mungu atimize ahadi zake anazotupa sisi. Wangapi miongoni mwenu mnajua mkingoja Mungu kwa muda wa kutosha wakati mwingine utachosha na hilo na kuandaa mpango wako mwenyewe?
ni kama hivi kiasi. Najua kile nitakachofanya. Mume wako hajaokoka, kwa hiyo utanunua kimoja cha vitabu vyangu na utapigia mistari baadhi ya sehemu za kitabu na utakiweka karibu na kiti anachokipenda zaidi. Na hiyo ndiyo njia. Au utanunua baadhi ya CD zangu na uzicheze kwa sauti kubwa sana. Unajua nilipojiuzulu kazi yangu niliyofanya pata miaka 40 iliyopita ili niweze kuwa na muda wa kujifunza, yani sikujua jinsi ya kufanya kile Mungu aliniita nifanye. Je, unafundishaje Biblia? Hata sikujua Biblia. Kwa hiyo ilinibidi nijifunze na kuichambua. Sikuwa na muda wa kufanya hivyo na kuendelea kufanya kazi ya kuajiriwa. Kwa hiyo Mungu alinishawishi moyoni nijiuzulu kazi yangu. Na hili maanisha tungepungukiwa na hela kwa kiasi cha dola 40 kila mwezi za kulipia matumizi yetu. Hata sijui jinsi ya kusema jinsi nilivyokuwa naogopa sana. Unajua, kwa sababu naogopa kitu fulani haimaanishi kwamba sasa umepita mtihani. Yaani wakati mwingine huna budi kufanya hivyo ukiwa na uoga na utambue Mungu amekuwekea nini katika maisha yako. Na kwa hivyo ninakumbuka bado nilikuwa natembea ndani ya nyumba yangu na nikaogopa sana pesa tulizohitaji zingetoka wapi. Magoti yangu yalikuwa yanatetemeka. Na Mungu akaniambia kuna njia mbili za kuweza kufanya hili. Unaweza kuwa na wasiwasi juu ya jambo hili wakati wote, kujiletea ugonjwa na kuhuzunika sana, au unaweza kunitumaini kila siku kwa ajili ya miujiza. Sasa utachagua lipi? Na nikasema sawa, nitakutumaini. Na sina muda wa hata kuanza kuambia yale mambo yote madogo alionifanyia Mungu miaka hiyo. Mambo yaliyonileta karibu sana naye. Na nawaambia ninajua ikiwa unafanya kile ulichotumwa na Mungu, basi yeye atakutunza. Atalipa gharama zako za matumizi na kila kitu kitageuka na kuwa vizuri. Amen. Kwa hiyo Abrahamu, Mungu alimwambia Abrahamu kwamba angepata mtoto wake mwenyewe. Hivyo ndivyo alivyotaka, mtoto wake mwenyewe. Na lakini kulikuwa na tatizo. Alikuwa na umri wa miaka 100 na Sara alikuwa katika miaka yake ya 90. Agano ambalo Mungu aliliweka na Abrahamu, Mungu alitimiza sehemu yake, lakini alimwambia Abrahamu, sehemu yako ni kuwatahiri watoto wote watakapofikisha siku 8. Sasa tohara ni kukata na kuondoa nyama fulani. Ni kukata sehemu ya nyama ambayo haihitaji, na wakati mwingine inaweza kumfanya mtu akose kuwa na afya njema. Bado anafanya hivyo leo kwa sababu ni swala la afya njema kwa watoto wachanga wa kiume. Lakini hiyo ilikuwa kama ishara kwamba walikuwa katika agano na Mungu. Na hiyo ilikuja kuwa kila kitu na ikavuka mipaka. Basi Paulo anakuja kutoka mbali sasa akifundisha, sasa kwa vile Kristo amekuja, tohara haina maana yoyote. Huhitaji tena kufanya hivyo. Lakini Wayahudi waliendelea kujipenyeza na kurudi nyuma na kuambia, ni sawa kwamba mmempokea Kristo kwa imani, lakini bado mnahitaji kupashwa tohara. Unajua ibilisi wakati wote anataka tufikirie kwamba Yesu hatoshi, kwamba lazima tuongeze kitu fulani kidogo katika hiyo. Hebu niwaambie kitu, si Yesu na kisha kuongeza tendo lolote kati ya matendo yako. Ni Yesu pekee. Na yale matendo tunayotenda lazima tuyafanye kwa sababu tunampenda Mungu, sio ili Mungu atupende. Amen. Ni matumaini yangu kwamba uko hapa leo kwa sababu unampenda Yesu na unataka kujifunza kila kitu unachoweza kujifunza juu yake, na unataka kukua na unataka kuwa mtu bora zaidi kadri uwezavyo. Natumai hukuja kwa sababu unahisi kana kwamba ilikuwa lazima ufanye hivyo, au kwamba huendi kanisani Jumapili kwa sababu unahisi unafaa kufanya hivyo, au husomi Biblia yako kwa sababu unahisi unafaa kufanya hivyo. Ukweli wa mambo ni kwamba si lazima ufanye hivyo. Kwa kweli una shauku ya kutaka kufanya. Amen. Mungu anakupenda bila masharti. Na wakati wote anakutakia mazuri zaidi. Ukimfuata hata kuelekeza pabaya. Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.